Mimi nimezaliwa Kisumu, mahali panaitwa Asembo, na nilizaliwa mwaka wa 1994. Wakati nilizaliwa nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, baba yangu na mama yangu. Lakini wakati nilifikisha miaka 5, mama yangu akaaga dunia na aliaga kwa hali ya kutatanisha. Walikuwa wameenda kwa lake kufanya shughuli zao za kawaida. I think walikuwa wameenda kuosha nguo juu ni story nilikuwa naambiwa juu. Hiyo time nilikuwa mdogo. Sababu walikuwa wameenda shughuli zao za kawaida kwa lake, mama yangu akachukuliwa, akauliwa, alivurutwa na crocodile time ameinama, akauliwa. So mwenye amenilea from that time ilikuwa 99. Mwenye amenilea kutoka hiyo 99 alikuwa rafiki ya mama yangu. So huyu rafiki ya mama yangu alikuwa ameolewa mahali panaitwa Sakwa na mama yangu alikuwa ameolewa mahali panaitwa Asembo. So yote vile mama yangu alikufa, huyu mama akanichukua, anaitwa Grace. Grace akanichukua, akanipeleka kwake Sakwa. Vile alinipeleka kwake Sakwa nikaanza kuishi na watoto wake. Vile tulikuwa tunaishi na watoto wake, tulikuwa tunakaa mahali kama kwa landi, juu alijulia mama yangu kwa landi place inaitwa Uyawi. So vile tulikuwa tunakaa naye kwa landi, mother-in-law wake akakuja akamwambia ati anichukue twende tuishi na yeye juu ni kama nimeokotwa. Huyo mother-in-law anaitwa Dorcas. Huyo mama akanichukua akaenda akaambia huyu Grace anite jina yake ndio nianze kuishi kwa boma yake, nianze kuishi pamoja nao. Sasa vile Grace alinichukua tukaenda nikaitwa jina hiyo Dorcas. Misanya na Haimba sijui penye ilitokea. Sasa vile niitwa hii jina Dorcas, vijana wa huyu Dorcas, wa huyu mother-in-law wa huyu Grace wakakuja wakatufukuza kwa boma, wakanifukuza mimi na Grace na watoto na kijana ya Grace mdogo, na Grace alikuwa na mjukuu wake mwingine hapa alikuwa anaitwa Veronica. Sasa tukafukuzwa juu alikuwa anauliza Grace, mbona umeleta huyu mtoto kwa boma na wanamuita jina ya mama yetu? Grace akawaambia ni mama amesema huyu mtoto nikaa ni wa baraka, wacha tumuite jina yangu. Sasa so, wakafukuza Grace, wakabomoa nyumba ya Grace. Grace akasema kuna brother yake Kisumu, wacha aende huko. Tukatoka tukaenda Kisumu. Huyo brother yake alikuwa ni polisi. Pale tulifika Kisumu town, huyo brother yake akikumkujia kwa stage, alituona kama sisi ni machokora. Mimi kwanza nilikuwa na maboils kwa nini kwa makwapa, boils kama tatu. Huyo brother yake akaambia watu kwa plot torokeni, hawa ni machokora, hawa si watu wazuri. Hiyo time nakumbuka huyo kijana Grace mdogo alikuwa amekuwa kwa mkokoteni. Mimi nimekuwa kwa mkokoteni na niko na ile tu nguo yenye nafungwa huku, inavaliwa huku na inafungwa huku. Alafu huyo mjukuu wake alikuwa kiwete. Sasa vile tulifika hapo akatuweka kwa floor, tulilala kwa floor hapo kwa veranda, hapo ndio tulilala. Kesho yake Grace akapewa fare na huyu brother yake, akamwambia niko na shamba huko Bungoma, nataka uende uishi huko. Tukaenda. Vile tulienda Bungoma, vile tulifika Bungoma tukapata mama ya Grace, mama yake, real mother yake wa kumzaa anaitwa Trufena, ako kwa hiyo shamba. Mama yake akamwambia, msichana wangu utafanya ukikaa hapa na huyu mtoto mwenye wanashinda wamekufukuza na yeye mtoto anakaa wa baraka, usimutupe, usitupe hii baraka. Tukakaa hapo. Nikaanza kwenda shule. Sasa mimi naenda shule, huyo kijana wa Grace anaenda shule. So watu hiyo place walikuwa nafikiria mimi ni mtoto wa Grace. Juu tu nilikuwa naita mama Grace mama. Huyo kijana yake pia alikuwa anamuita mama. Tukaanza kukaa, huyo kijana akatoka. Akaenda akaanza kuishi na msichana wa Grace mkubwa. Kitale place inaitwa Ndalu. So akaanza kukaa huko, akakaa huko for the time. Mimi nikaingia shule. Vile niliingizwa shule, mwili yangu yote ikaanza kutoka vitu zingine zinakaa vidonda vidonda. So hizo vidonda nilikaa nazo kwa muda. But siwezi kumbuka mwaka. But hizo vidonda nilikaa nazo kwa muda kabisa. Mpaka saizi hata mtu akiangalia mwili yangu niko na maalama mingi hazijaiisha. Hadi naogopanga kuvaa nguo fupi juu ya hizo vidonda. Hizo vidonda zilikaa hivyo. Zikafika mahali zikaza kidonda moja kubwa kabisa kwa mguu yangu. Hii alama yenye mnaona hapa. Ilikuwa kubwa hadi ilikuwa inaenda kutobokea huku. Sasa hiyo time nikiwa na hizo vidonda, niko na hiyo kidonda kubwa, nilikuwa nasoma shule inaitwa Herera. Walimu akasema wewe unatuharibia market, unafanya wanafunzi wanatoroka klasi yako juu unanuka mwili yote, uko na vidonda, hakuna mzazi anaweza kuja kunini akuongeleshe. Sasa hiyo time akinipea barua ati niende nyumbani, Grace aenda anitibu. Nikapata Grace na yeye
mtoto wake ni mgonjwa, alienda nini, alienda kukaa na yeye. Wakati kijana yake alikuwa mgonjwa, mimi nimefukuzwa, nimerudi nyumbani, sina mtu mwenye naweza ambia, hakuna neighbor mwenye naweza ongelesha. Sasa nika mama mwingine hapo akasema, Grace, najua penye yako, najua sister yake penye yako. Nitaambia kijana ya huyo nini, ya huyo sister yake, aenda mtafute kwenye yako na baisikeli, juu time akukuanga na pikipiki. Sasa vile walienda kumtafuta akamwambia Doria amefukuzwa shule na ako na Veronica peke yake nyumbani. Huyu Edwin na yuko, hakuna mtu anaweza msaidia. Huyo mwalimu hadi alikuwa ananiendea kwa chief, anakuja class ananitoa, jua kimwili yangu yote ilikuanga vidonda. Anakuja ananitoa class, mwambia kiticha, wacha tunisome. Wacha tunisome please, ananiambia hapana. Wezika class na watu wengine, wewe unakaa maiti, wewe unanuka.